Bien-aimés, nous vous saluons encore ce soir. Wapendwa, tunawasalimu tena jioni ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi leo tutaanza kama kawaida na wimbo. Na baada ya wimbo tutafuata ombi, sikiliza ombi kwa mtumishi wa Bwana mchungaji Gregoire Mbaya. Na baadaye tutasikiliza tena wimbo. Tutasoma pia maswali ya siku ya leo na ndipo tutaendelea na taratibu yetu kama kawaida. Hivi sasa wimbo. Tunakushukuru jioni ya leo sababu ya wingi wa fadhili zako na kwa njia ya pekee kwa sababu ya mioyo ya watu ambao siku kwa siku wanakufa na kufufuka pamoja na mwanao. Jioni ya leo tunakuja tena upya mbele yako ili tusikilize neno lako. Andaa mioyo yetu uweze kutumia pia kwa nguvu mtumishi wako Korali na mke wake. Anza nasi na umalize pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amina.
Hivi kwaya inaalikwa tena kumsifu Bwana. Ya siku ya leo, ikiwa wafu hawajui neno lolote, ikiwa hawawezi kuwasiliana na walio hai, sasa ni nani yule basi aliyeongea na Sauli katika 1 Samueli 28:15? Ni swali zuri kabisa.
Naamini mchungaji Korali atatoa jibu kwa siku ya leo. Ukigundua kwamba baada ya somo ya leo hukupata jibu, hebu rudia tena uliza swali lako. Na tutaona, tutakuongezea nini. Lakini naamini kwamba kwa msaada wa Mungu, somo ya leo itatoa jibu kwa hii swali. Kwaya, na baadaye tutaacha nafasi kwa Mama Caroline na pamoja na mchungaji Alain Corali. Bwana wetu na baba wetu asifiwe. Sababu tumegundua naamini kulikuwa na shida kwa mambo yaliyopita katika Sauli na yule mchawi, mwanamke mchawi, na yule ambaye tulidhani kwamba ni Samuel. Shetani anayo uwezo ya kubadilisha kuwa malaika wa nuru ili ajidai kwamba anaweza kusaidia watu. Najua Mungu aliwakataza wanae wanawake kwamba wasiende kuongea na wachawi. Na ukirudi kusoma hiyo shairi utagundua kwamba Mungu maneno yake ni wazi. Na shetani najua kwamba Mungu amekataza watu waweze kujaribu kuwasiliana na waliokufa, kwa sababu wafu hawawezi kuwa na uwezo lolote la kuzungumza nasi. Jioni ya leo inawezekana umepata jibu, na tushukuru Mungu kwamba ametumia mchungaji Alain Corali atupe nuru. Huu ndio wakati ya kuambia adui kwamba hutaki. Shida tunazo. Mungu anatuambia kwamba maisha si rahisi. Lakini tuelewe kwamba tukiwa na shida na matatizo, baba yetu ndiye peke yake tunakimbia kimbilio letu. Inawezekana bado unayo shida fulani. Au mtu mmoja alikuambia kwamba ukiwa na kitu fulani mwilini utakuwa na hela nyingi au utaendelea, lakini maendeleo na mafanikio yatoka kwa Mungu peke yake. Leo ni siku ingine, umrudilie Bwana. Dans ton cœur, et tu peux pour
Watazamaji na wasikilizaji, ni mpendo mkuu kiasi gani kwamba tuweze kusoma neno la Mungu pamoja nanyi. Mada yetu sisi washindi na zaidi ya kushinda pamoja na mchungaji Aleko Rally. Na kabla ya kujua somo ya leo, ninamwalika tena mama Caroline Korali ili aweze kutufundisha kuhusu familia. Rafiki zangu na wasalimu na kuwakaribisha katika kipindi cha afya. Leo tutaongea kuhusu mnyongo ya kiakili. Yaweza kwamba umepata shida maishani mwako na huzuni kiasi kwamba unaamua kujinyonga mwenyewe. Unajua watu wengi wanapata huzuni sana moyoni kiasi kwamba wanakata tamaa. Unajua watu leo tutasoma somo hiyo ya kukata tamaa. Mara nyingi tunapata huzuni na kuvunjika moyo. Unajua pengine ukipata shida, magonjwa au unashindwa shuleni au mtu mmoja wa familia amefariki, umempoteza, unalia sababu umeshindwa kukabiliana na shida za maisha. Na unakata tamaa kabisa. Na wakati kama huu wa huzuni, na mara nyingi haidumu muda mrefu. Lakini inawezekana mtu awe na huzuni muda mrefu na hata kupunguza hamu ya kula chakula au kukosa usingizi. Unadumu muda mrefu sana, masaa mengi sana usiku pasipo kuwa na usingizi. Na wengine hata wanapoteza hamu ya kuishi. Huyu mtu ana msongo kubwa. Na unaweza kusikia kwamba una huzuni na unavunjika moyo, na hata mtu anaweza kupoteza kazi yake, afya yake au familia yake. Na watu wa hali hii wanahitaji kwamba watu wawasaidie kuliko mtu anayepata magonjwa ya moyo. Najua mtu anaposongwa kiasi kwamba anapoteza matumaini, anahitaji msaada ya wengine. Ukipata shida ya huzuni isiyo ya kawaida tu, unaweza kukaa kama watu wengine. Na unaona watu wengine wanaanza kuongea ongea sana, wanafanya kazi sana ili wasikumbuke mateso yao. Lakini moyoni anasikia huzuni na anavunjika moyo, ijapokuwa anaongea ongea sana. Na watu wanaopata shida hiyo ya kawaida wanaweza kuendelea kufanya kazi na kujali familia. Lakini msongo na kuvunjika moyo ukiendelea sana,
inaweza sababisha mtu kupunguza hali yote na hamu yote ya kufanya kazi. Na wengine wa hata matendo ya vitendo vya ndoa hawana haja nayo tena. Na wengine wana hawataki tena kukaa pamoja na watu. Na unajua hali kama hii inasababishwa na magumu ya maisha. Pengine kupoteza mtu uliyempenda sana au unyumba kuvunjika au kupoteza kazi au magonjwa au kukosa marafiki, pengine ni vita. Inawezekana pia kuwa kwamba mtu anapoteza uwezo ya kulisha familia yake. Haya yote yanavunja moyo. Wawezaje kusaidia rafiki ambaye amevunjika moyo kiasi hiki? Ninazo shauri fulani fulani. Mtu kama huyu anahitaji upendo wa maneno mazuri, matamu na kumvumilia ili tumsaidie kwamba atatue shida zake. Na akiendelea kuvunjika moyo sana, yawezekana pengine kumpeleka kwa mtaalamu wa afya. Sote tunataka maisha yetu yawe ya mifaa ya thamani, kuvua mavazi, kufundisha watoto, kulima shamba, kutumika kazi za bustani. Mtu anayevunjika moyo sana anahitaji kwamba asikie kwamba amefanya kazi ya thamani. Na hasa mtu akitumia vyakula vya mboga mboga na matunda yanaweza kumsaidia. Na hata kufanya kazi, dawa nzuri ya kupigana na magonjwa haya na shida haya ni matembezi. Matembezi, angalau nusu saa kila siku unatembea, unavuta hewa. Kunapatikana pia dawa zinazosaidia watu wanaovunjika moyo wasikie vizuri, dawa za kutuliza akili. Hasa wale wanaovunjika moyo sana wanaweza kutumia dawa ya kuwatuliza akili. Na zaidi ya yote, kumjua Mungu ndio tofauti kuu. Mungu mwenyewe anasema katika neno lake kwamba sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa, katika Waebrania 13:5. Leo watu wengi wameacha Mungu, wamejitenga naye, wanaposahau kwamba Mungu ana uwezo wa kuwasaidia. Ukisikia kwamba umetengwa na Mungu, waweza kumwambia akusaidie na atakusaidia, sababu anataka asikie maombi yenu. Na waalika muoe nafasi, mtoe nafasi kwa Mungu na kuongea naye, na utasikia nafuu. Na waalika tena kesho jioni kwa somo lingine. Asante. Tunashukuru Mama Caroline kwa somo hili nzuri ambayo umetubariki sana mama. Somo yetu ya leo, tuamini nani? Tumuamini nani? Matukio na mazoezi ya uchawi yanayozidi ufahamu, ambao imezidi uwezo ya watu kujua mambo.
waumini lazima wavunje uhusiano wote na ulimwengu wa giza. Karibuni mchungaji Alain Korali. Rafiki zangu na wasalimu tena, jioni njema. Ninayo furaha tena kuwa hapa pamoja nanyi ili tuweze kusoma neno la Mungu. Ninaamini kwamba masomo yetu yanaendelea kutujenga na tunaendelea kupata baraka nyingi toka kwa Mungu. Ninaamini moyoni mnayo furaha. Tunataka kuomba. Bwana Mungu wetu, kabla ya kufungua neno lako jioni ya leo, tunakualika utuongoze kupitia Roho Mtakatifu. Asante sana kwa kuwepo kwako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kila mwaka, tarehe 31 mwezi wa 10, watu wengi wanasherekea Halloween hapo Amerika, pia Ulaya. Wanajifananisha na pepo, na shetani. Na siku hiyo, watoto wengi wanajigeuza kuwa mapepo, wanaenda nyumba kwa nyumba, ili waombe candies, au kuweza kutakia watu mabaya. Na unajua zoezi hizi zimekuwa kama kawaida, lakini inasaidia, inavunja watu waweze kufikiri kwamba ulimwengu wa giza ni kawaida. Leo watu wengi wanapenda sana mambo yanayozidi kawaida. Watu wengi wanapenda ulimwengu wa giza katika sinema, television, na katika video, na matangazo mengi katika magazeti yanayoonyesha kwamba ulimwengu wa giza na pepo na uchafu ni vitu vizuri. Ulozi na uchawi yanakuwa kama kitu ya kawaida ambayo inaingiza watu katika ulimwengu wa giza. Na watu wengi wanafikiri kwamba vitendo vya giza hivyo vinakuwa ya kawaida na ni vizuri sana. Na leo watu wanapenda kufanya mambo ya ajabu ajabu sana. Tuchukue mfano Ufaransa. Kila mwaka hapo Ufaransa, katikati ya watu 10 milioni au 12 milioni, wanatembelea mchawi au mtaalamu wa mambo ya maji au vitu vya kushangaza. Na wanaenda katika mitandao vya internet ili waweze kuwasiliana na watu wa kuwasaidia kufanya mambo maajabu ajabu. Na pesa nyingi zinatumiwa leo kwa watu ambao wanataka kujua mambo yanayopita fahamu ya wanadamu. Na shida hiyo sio ya Ufaransa tu. Katika ulimwengu mzima, watu wengi wanapenda kuendea watu wanaokuwa na zawadi na vipawa vya kuona mambo yanayozidi fahamu, yanayozidi kawaida ya watu, na vitu vya kushangaza kama uchawi. Na uchawi umebadilisha hali yake, imekuwa kama vitu vya kawaida, vitu vya maendeleo, vitu vya kuleta hela nyingi. Swali ambayo tungejiuliza ni kwamba ni hivi: wakati mtu anapofariki, je, aweza tena kurudi kama pepo, kama roho? Ndio swali. Je, roho za wafu yaweza tena kurudi na kuongea na walio hai? Roho ya wafu yaweza kuingia ndani ya watu walio hai, kuanza kufanya kazi na kutenda na kusema? Na somo yetu ya jioni ya leo ni somo ya muhimu sana ambao inasumbua watu, lazima tuichunguze kwa makini. Ni swala la uzima wala mauti, kwa sababu inahatarisha maisha ya watu wengi, hasa vijana. Ni lazima tuweze kurudi tena kuangalia mambo tuliyosoma jana. Biblia inasema wazi kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
wafu wanajua nini kuhusu Biblia? Hawajui lolote. Na Ayubu alisema wazi katika kitabu chake ya Zaburi, Zaburi 7:9-10. Nasema hivi: kama vile wingu likomaavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hata zuka tena kabisa, hata rudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Haiwezekane kabisa wafu waweze kuwasiliana na walio hai. Sasa ile imani kwamba walio hakufa wanaendelea kutenda mambo, imani hiyo inatoka kwa shetani mwenyewe. Katika shamba la Edeni, bustani wa Edeni, shetani alifanya mazungumzo ya giza pamoja na mwanamke kupitia nyoka. Akatumia nyoka. Shetani ni mdanganyifu mkuu. Na Hawa akaamini uongo wa shetani aliyemwambia hakuka hamtakufa. Mwanzo 3:4. Na uongo mkuu huu ulikuwa ni kinyume sana na ukweli ambao Mungu alisema. Aliyesema katika Mwanzo 2:17, utakufa hakika. Hii ndio shida, tatizo. Sasa tumwamini nani? Kufuatana na mafundisho ya Yesu, Biblia inasema wazi kwamba wafu hawawezi kuwasiliana na walio hai. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba wafu hawajui neno lolote. Swali: ikiwa wafu wanapoteza ufahamu wote, sasa wale pepo, zile pepo zinaoongea na watu walio hai, zinatoka wapi? Sasa mtu anaweza kuuliza swali hivi: lakini inawezekana mke wangu alifariki kumepita miaka fulani kadhaa. Sasa tangu alipofariki nina shida nyingi, lakini mtu mmoja ananiambia kwamba inawezekana niwasiliane naye niongee naye. Unafikiri nini? Sitaki kuwapa mawazo yangu mwenyewe, lakini naomba msome Biblia inavyosema. Neno la Mungu linasema nini kuhusu swala hilo? Biblia ni wazi sana kuhusu swala hilo. Neno la Mungu nasema kwamba haiwezekane walio hai waingie na katika mawasiliano na walio kufa, sababu wafu hawajui lolote. Haiwezekane kuongea na walio kufa. Haiwezekane. Sasa tukijaribu kuongea na wafu, hujueni kwamba pepo za giza ndio zinazungumza nasi. Mungu alionya watu wake katika Walawi 19:31. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Katika Kumbukumbu la Torati 18:10-11, Mungu anasema, aliambia watu wake, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala musihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafumbo, wala mtu wa kuongea na waliokufa. Ikiwa Mungu amekataza matendo haya yote, ni sababu anajua kwamba kuongea na wafu sio neno lake. Ni matendo ya giza. Nguvu za giza ndio zinaongea na watu, zinadai kwamba ni wafu. Unaweza sema ndio, mimi nimewahi kuongea na mume wangu ambaye alifariki. Usishangae. Biblia inasema usishangae. Si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru, 2 Wakorintho 11:14. Rafiki yangu, ujue kwamba pepo zilianza kazi, zilikuwepo tangu zamani, na maisha yetu ya kila siku wanatufahamu, wanajua tunavyotembea,
wanaona tunapoingia na wanaweza kuiga tabia za watu na maneno ya watu, wanaweza kuiga hata mwenendo, kuiga hata mwenendo ya watu. Na unajua katika mchezo huu ukiingia ndani utakuwa unapoteza. Na mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye ni Sauli alianguka katika shida hiyo. Alidumu muda mrefu anapopingana na Mungu, anapokataa sauti ya Mungu. Sauli alikataa kumfuata Mungu. Na Biblia nasema kwamba Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo na wale wanaongea na wafu. Moja Mambo ya Nyakati 10:13. Wafu hawajui neno lolote. Mamilioni ya watu wanadanganyika, wanakuingia katika udanganyifu mkuu, sababu wanakubali hisia zao na mila zao na vitu wanavyoona pahali pa kutegemea neno la Mungu. Je, tutaamini ukweli kutoka kwa Mungu au tutakwenda kuamini uongo kutoka kwa Shetani? Ni wale tu wanaojenga imani yao katika msingi ya Biblia ndio watashinda udanganyifu wa Shetani ambao unavuma sana katika ulimwengu wa leo. Na lazima tujue yale Biblia inayofundisha kuhusu swali hii, ili tusiwe watu ambao wanafuata hisia au mazoezi ya kawaida ya ulimwengu. Pengine umewahi kuona watu ambao walikufa kabisa, baadaye wanaamka tena wanasema tulikuwa tunatembea peponi, hewani, tulikuwa naona watu au tuliona nuru ya ajabu baada ya kufa. Na hao wanaona malaika hao walikutana na Yesu walipokufa. Watu wengine wanasema kwamba niliona rafiki yangu aliyefariki zamani kule mbinguni. Hiyo ni kinyume sana kabisa na neno la Mungu. Na neno la Mungu tu ndio tusaidia kugundua udanganyifu kama huu. Sema kwamba kila kitu ambao unaona ni ukweli, hapo huko katika hatari ya udanganyifu, sababu inawezekana kuona vitu visivyokuwa halisi na ukweli. Ni hatari kubwa kujenga imani yetu kwenye hisia zetu na vitu vinavyopita mbele yetu. Ndio maana ni lazima sana, rafiki zangu, muweze kuelewa kwamba hizi zoezi za uchawi zina matukio mabaya ya kiroho ya hatari sana. Kila mara unapotegemea wale wachawi, wale waganga, wale wanaokuambia wanakusaidia mambo mengi kiroho, utagundua kwamba umeingia katika ulimwengu wa giza pasipo kujua. Hizi pepo na mashetani yanajificha nyuma ya watu wanaokuwa waganga au wanaofanya mambo ya ajabu ajabu. Ukiwa na zoezi ya kuingia kuongea na watu wa kutafuta ujuzi ya mambo makubwa, itakuletea madhara fulani yanayofuata. Kuongea na wachawi, utakuwa umepunguza uwezo wa ubongo wako wa kufikiri mwenyewe, na utajifanya kuwa mtumwa ya wale watu tu. Na pia utapoteza ufahamu ya kuamini Biblia peke yake na jina la Yesu.
na pia unaweza kuwa na magonjwa fulani fulani au hofu na kuogopa usiku na hata inawezekana kuwa mjeuri na watu wengine wanafikia hatua ya kujinyonga au wanakuwa na vitendo vya ngono visivyokuwa ya kawaida na vinasababisha pia hatari sana kisaikolojia na ulimwengu wa giza unasababisha madhara mengi sana na ukiona kwamba unakuwa na shida mbalimbali kama hivyo unaweza kuona unaenda hospitalini madaktari wanasema hatujui unaugua nini uangalie inawezekana kwamba mtu aliingia na uhusiano na mawasiliano na ulimwengu wa giza watu wengine wanakuwa na shida za saikolojia lakini pia wengi wana matatizo sababu waliwasiliana na wachawi na pia ukizoea kuongea na wale watu wanaofanya mambo ya ajabu ajabu na uchawi uelewe tu kwamba shetani unamruhusu shetani aweze kuongoza maisha yako wakati zoezi hizi za uchawi zinaingia katika vizazi mbalimbali zinaleta shida katika maisha ya watu na tabia za wanadamu vizazi baada ya vizazi unaona watu wanakuwa na tabia za ajabu kwa sababu ya kuwasiliana na ulimwengu wa giza ulimwengu wa giza na ulozi unavamia watu lakini jioni ya leo sitaki kuongea sana kuhusu ulimwengu wa giza na mapepo na wachawi lakini nataka niwaambie kwamba Yesu ana nguvu nyingi anayo uweza nyingi kuliko shetani na tangu ulianza safari pamoja na Yesu Kristo nataka niwaambie hivi kwa waumini wale wa awali kanisa ile ya awali wa Kristo wa zamani hao hawakuamini kwamba shetani anaweza kuwaongoza katika vita walijua kwamba walikuwa na nguvu waliongea sana kuhusu ushindi na zaidi ya kushinda waliamini kwamba kila siku wameshinda kila siku wanashinda siku kwa siku ni washindaji na Biblia inasema wazi kwamba yawezekana tuwe washindi zaidi ya kushinda kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo msalabani Yesu alishinda nguvu za uovu ndio habari njema tusibaki katika utumwani kwa sababu Kristo ambaye ameshinda anatusaidia katika Ibrania 2:12 kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti yaani ibilisi. Ndugu zangu, pale msalabani shetani alishindwa vita. Nguvu zote za giza zilipoteza vita. Katika Wakolosai 2:15 akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri akizishangilia katika msalaba huo. Yesu Kristo alimaliza nguvu za mapepo na mashetani wakati alipokuwa duniani. Amewaharibu na amewaangamiza na ameshinda dhidi yao wakati alipokufa msalabani na alipofufuka. Na kupitia ushindi wa Yesu sisi sote ni washindi. Tunashinda, tuna uwezo dhidi ya nguvu za giza na uongo. Tunatembea na Yesu Kristo katika ujasiri ya upendo wake kwamba sisi ni washindi.
wa Efeso 5 fungu la 8, zamani ninyi mulikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Ndio habari njema. Tulikuwa katika giza, lakini tangu tumepokea neno la Mungu, nuru ya neno lake, sasa hivi sisi tunatembea katika nuru, tunatembea nuruni kama watoto wa nuru. Hata umepatwa na shida ya aina gani, lakini kuna hayo habari njema kwako. Usidhani kwamba huna tegemeo, usidhani kwamba wewe umevamiwa na vita. Lakini elewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo, yeye ni muweza, ana nguvu zote, na pale msalabani alimaliza vita kwa ajili yako. Ndio maana ni lazima tuwe na furaha, tushangilie, tuwe na uhakika kwamba sisi tumeshinda, na zaidi ya kushinda, tumeshinda nguvu za uovu. Na tusiamini uongo wa shetani, ya kwamba anayesema kwamba hali yako imekuwa mbaya sana. Katika utumishi wangu nimekutana na watu ambao wamekabiliana na shetani sana, lakini kupitia maombi ninapoalika Yesu Kristo, nimeona watu wengi wamekombolewa machoni pangu hapa ninapoona. Naamini kwamba katika Kristo tumepata mamlaka. Shetani yeye anapenda watu wabaki katika ujinga tu. Sasa tukiendelea kuamini uongo wake, ndio anatutawala. Lakini tuseme kwamba shetani adui ambaye ameshindwa tayari. Tukiwa ndani ya Kristo, sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda, tunamshinda adui. Tunakombolewa, tuko huru, mizigo yetu yote ya zamani tumeishinda. Yesu ameichukua. Hatuishi tena gizani. Hatuishi tena katika uoga ya nguvu za giza. Hatuishi tena katika ujinga. Na hata maisha yetu ya zamani tumeachana nayo. Tumepata uhuru, rafiki zangu. Na uhuru wetu ni sababu tumeamini Yesu Kristo na tumemukiri yeye. Na tunakubali kuacha kazi za giza. Hakuna mtu awaye yote atakayeifanya mambo haya kwa niaba yetu. Sura la 19 la kitabu cha Matendo yanatuambia tabia za Wakristo hapo Efeso, walioamini, waliokubali kuachana na matendo yote kinyume na neno la Mungu. Tunasoma hivi katika fungu la 17: hofu ukawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yao, wakaona ya kwamba yapata fedha 50. Wale walioamini Yesu Kristo waliamini waache kila kitu, na hata zoezi mbaya wakaachana nazo, sababu walimkubali Yesu Kristo na wakapinga shetani, wakakataa shetani. Waliamua kusimama pamoja na Kristo. Walikuwa na moyo ulioamini Yesu Kristo peke yake bila wasiwasi. Hatua ya kwanza ili upate uhuru katika Kristo ni kwamba uachane na kila kitu ambacho ulifanya siku zilizopita au za leo: mambo ya uchawi, mafundisho ya uongo ya giza, na hali ya mazoezi yote yanayo kuwasiliana na matendo ya giza.
na usi tembelee hata na watu kundi lolote ile la watu wanaofanya mambo ya giza uchawi uganga ili uamini nguvu za Biblia tu waamue pia kwamba huwezi kuwasiliana na watu wanayofanya mazoezi ya mambo ya giza rafiki zangu Yesu ana nguvu nyingi kuliko adui. Na jioni ya leo na kualika ujiunge na jeshi la Yesu na utembee chini ya bendera yake. Wa Efeso 6:10-12 nasema hivi hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Mupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama bali ni juu ya ufalme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bahati nzuri ni kwamba katika vita hivi vya kiroho tunayo kinga na ulinzi. Tunaye mkombozi ambaye ana nguvu ya kuokoa kila mmoja anayekuja kwake. Waweza kuwa mshindi na zaidi ya kushinda ndani ya Kristo. Furaha gani kuamini kujua kwamba Mungu anakujali. Mungu amejifunua kwetu kupitia mwanae Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu na Mwokozi wetu alitimiza kila kitu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo asifiwe sababu ametupenda na anataka kutusaidia. Yesu ndiye ufufuo na uhai. Ni yeye alichukua mizigo yetu pale msalabani akafa msalabani akashinda kaburi. Na siku ya tatu Yesu Kristo alifufuka. Sababu nguvu kifo haikukua na uwezo dhidi yake mfalme wa falme na Bwana wa Bwana. Katika Filipi 2:19-11 jina lake amepewa jina lipitalo kila jina ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Na vitu vya mbinguni na vya dunia na vya chini ili kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kila goti hata magoti ya mapepo na ya mashetani yanapigwa mbele ya Kristo Yesu. Tusihofu na tusiogope kwa sababu Kristo yeye ni mshindi na kupitia yeye sisi pia ni washindi zaidi ya kushinda. Tuwezaje kuwa washindi ndani ya Kristo? Ni rahisi kuamini tu kwamba ameshinda na kuamini tu kwamba damu yake pale msalabani yatupa ushindi na kuchukua ushindi wake Yesu aliyetundikwa msalabani na kufufuka na kuamini kwamba anatuombea na kuamini kwamba karibuni atakuja na sisi ni washindi. Ndio maana moja wa Korinti kwa Korinto 15:57 nasema lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. 2 Korinto 2:14 Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhirisha harufu ya kumjua yeye. Ndio habari njema. Yesu Kristo ni mshindi. Yesu anaweza vita. Na tukiambatana naye, tukijitoa wakfu kwake, hatuna hoga. Pengine ningetoa mfano ya kutusaidia. Tafakari kwamba mtu mwenye nguvu ambaye anatisha kila mtu, ambaye anatisha watu kila mahali, anakuja kila siku kwako, apore mali yako na kukuiba. Utakuwa unaogopa huyu mtu.
na kila mara ukimuona nakuja utatetemeka. Lakini siku moja unaweza kukutana na mtu mwingine ambaye ana uwezo nyingi sana zaidi kuliko yule ambaye anakusumbua. Na huyu mtu mpya, huyu mtu wa sasa anakuwa rafiki yako, anakuambia tangu sasa usiofu. Kwa sababu nitaishi kwako, nitakaa kwako, sababu mimi ni mshindi, nina uwezo kuliko ule mtu wa mbele. Na sasa ukikuta tena ule mjambazi wa kwanza anabisha mlangoni pako, atakuja atakuona kwamba una ujasiri kuliko siku zingine zote. Sasa anakuta kwamba huna hofu. Na utaona pia naye atagundua kwamba unaye mtu ambaye ana nguvu kumzidi yeye. Ataofia, ataondoka polepole, sababu atajua kwamba amepoteza vita. Hofu unatoka moyoni mwako kwa sababu unagundua kwamba unaye mtu anayekusaidia. Na ukigundua kwamba mtu mwenye nguvu zote anakaa nyumbani kwako, unayo usalama. Rafiki zangu, ndivyo inavyokuwa nasi tangu siku ulipoamini Yesu Kristo. Tangu Yesu alipokaa ndani wako. Tangu Yesu alipokuwa mkombozi wako. Tangu Mungu mwenye nguvu zote alivyokaa na wewe, Mungu ambaye kila goti linapigwa mbele yake, Mungu ambaye ni ufufuo na uzima, Mungu ambaye ni mamlaka kuliko mamlaka zote, Mungu ambaye hana mwanzo bila mwisho, yule anakaa katika moyo wako sasa. Akiwa pale, huna hoga tena. Na adui akigundua kwamba anakaa kwako, adui anapita kando, anaacha njia zako. Usiofu. Jioni ya leo nawaalika muweze kupata ushindi dhidi ya nguvu za giza. Nawaalika muweze kuamua kumwalika Yesu Kristo akae nanyi, ili mtembee katika ukweli. Uwe na ujasiri jioni ya leo na uhakika kwamba Yesu yu pamoja nawe. Na pamoja naye, wewe ni mshindi pia. Rafiki zangu, jioni ya leo, nataka kuwaalika muweze kuomba pamoja nami. Yawezekana kwamba siku zilizopita ulienda mahali pa hatari, kwamba ulienda kuongea na wachawi au waganga au walozi. Na jioni ya leo nasema, je, Bwana aweza kunipokea? Ndio. Yesu ananyosha mkono ili akukaribishe. Ikiwa unakiri makosa na dhambi zako, Yesu ni mwenye haki akusamee na kutakasa maovu yako yote. Ndio maana jioni ya leo waweza kuja kwa Yesu Kristo kwa ujasiri. Usisikie sauti ya adui, sababu atakwambia unayo dhambi nyingi. Lakini sasa nakwambia umshike Yesu Kristo, sababu Yesu anataka ubarikiwe jioni ya leo. Yesu anataka akupe uhuru jioni ya leo. Ukiamua kutembea naye, utakuwa mshindi zaidi ya kushinda. Utashinda nguvu za giza. Ndio maana nataka nikualike jioni ya leo uombe pamoja nami. Ukitaka kuacha maisha ya zamani na kumfuata Yesu Kristo, hebu omba pamoja nami. Ukitaka kuanza maisha mapya, na kualika pia uiombe pamoja nami. Ukitaka kuishi na Yesu Kristo karibu nawe kila wakati na kila saa, na kualika pia uombe pamoja nami. Tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, nataka ufunue nguvu zako kwa akili yangu, unijulishe mambo ninayofanya kwa kufahamu, na pengine ninafanya mambo mengine pasipo kufahamu. Ninapowasiliana na mapepo, naomba uhuru kutoka kwako, ili unisaidie niachane na matendo ya giza. Ninatubu.
ninaachana na uchawi, nataka nirudi kwako Bwana Yesu, ili nikufanye wewe kuwa mpenzi wangu wa kwanza. Naomba kila kitu ambayo inasumbua maisha yangu unisaidie niachane nayo. Ikiwa kuna kifungo yoyote ile ambayo shetani ameingiza katika maisha yangu, unisaidie ili nipate uhuru. Uhuru wako uwe yangu. Uje kwa uweza mkuu, kwa nguvu nyingi, unibadilishe na kubadilisha maisha yangu. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya msalaba ule wa